Habari za wakati huu ndugu mtazamaji ambao unaendelea kufuatilia kipindi chetu pendwa kabisa cha michezo ndani ya Goet Sports. Goet Sports tumekuwa ni miongoni mwa channel ambazo zinakuletea habari mbalimbali zilizoshika vichwa vya habari na zilizoshika hatamu katika vijiwenongwa mbalimbali vya michezo. Na leo kama kawaida nimemtembelea mchambuzi wangu Senior Masa tukijaribu kufanya round up, kama ukizingatia kuna baadhi ya michezo ya kufuzu kuelekea kombe la dunia mwaka 2026 imeshafanyika. Wakufuzu wamejulikana na ambao hawajafuzu watarudi nyumbani kujipanga mpaka kwa hatua ijayo. Twende moja kwa moja kwa sababu kuna habari mbalimbali. Naam. Bwana mchambuzi, tuanze na habari ya kwanza. Naam. Kuna jambo moja limefanywa na taifa la Angola. Naam. Taifa la Angola ni miongoni mwa mataifa madogo sana kupatikana ndani ya bara la Afrika. Naam. Lakini kuna kitu wamekifanya ambacho kimeshangaza kidogo dunia. Wameweka pesa zaidi ya euro milioni 12 ambazo convert kwa pesa ya Kitanzania nafikiri zinaenda kama kwenye bilioni 33 na milioni 700 plus kama tutakuwa sijakosea. Na mnaotazama nafikiri mtakuwa mtafanya hesabu kidogo ili kuweza kuleta bingwa mtetezi wa kombe la dunia, timu ya taifa ya Argentina ije kucheza mechi pale Luanda, Angola. Unaweza kumekuwa kuna debate kubwa sana au majadiliano makubwa sana. Je, wameangalia nini mpaka wameamua kutoa kiasi hichi cha fedha ili kuwashawishi wa Argentina waje kufanya wacheze mechi pale Luanda, Angola? Watafaidika nini na wameangalia kitu gani cha msingi? Of course ni kweli kama ulivyosema mtangazaji. Of course timu taifa ya Angola of course wamewaalika wa Argentina, timu ya mabingwa dunia, kuja kucheza mechi ya kirafiki katika capital city yao, mji wa Luanda. Of course ni mkubwa na ndio mji ambao uko center katika nchi yao ya Angola. So wamewaalika wa Argentina na wametoa nyingi sana. Of course wametoa kama ulivyosema hapo milioni 12 ambao kwa eleza kibongo kama bilioni 33 kama milioni 900 hivi ukiziconvert pale. So pia nikiangalia kwa kutoa hizo hela nyingi sana, of course ni kuweza kuangalia pia popularity. Unajua katika kawaida timu ya Angola kualika wa Argentina kucheza mchezo wa kirafiki ni ngumu sana kukubaliwa. Unajua tunasema ukapata kwenye mapigano always tunasema kwamba timu ndogo kimpiga timu kubwa story inakuwa kubwa sana, lakini timu kubwa ikibidi timu ndogo hakunaga nini, hakunaga story. So tumetaifa ya Afrika kama Angola na mengine kucheza na timu kama Brazil, Ujerumani, Ufaransa katika mechi ya kirafiki ni ngumu sana, ni ngumu sana. Ndio maana wa Angola walisema kwamba sisi tunahitaji kucheza na Argentina, mabingwa watetezi. Pengine wachezaji wote wasicheze, lakini ndio Messi Puga lazima aje acheze game ile. Na ukiangalia tayari wamesafiri umeenda Rwanda kucheza mechi ya tarehe 14 itapigwa leo. Lakini pia amesema kwamba ni kuadhimisha pia miaka 50 ya uhuru, miaka 50 ya uhuru wa Angola. Unajua alipata uhuru mwaka 1975 tarehe 1 Novemba. So juzi walisherehekea. So katika mechi hii ni kuhakikisha pia wana sherehekea ushindi miaka hiyo ya 50 toka wamepata uhuru. Lakini pia ukiangalia japo waliongea sana kwamba wametoa nyingi sana mpaka kwa nini wameipa timu ya soka ya Argentina hapa, lakini huwezi kuamini mpaka leo hii huwezi kupata tiketi ya kuangalia mechi hiyo, sababu tiketi zote ambazo zilishauzwa na ilikuwa kuanzia full house ilikuwa kuanzia $6 mpaka $60, lakini ndugu yangu sasa hizi hata pale pa kutemea au utapata nafasi za kutoa mate. So pamejaa hata wale kudandia kwenye mabomba. Ndugu yangu huwezi kupata. Ndugu yangu huwezi kupata nafasi, tayari ni full house, watu wanasubiri game ichezwe. So Angola nafikiri ni popularity, lakini pia itakuwa katika historia yao kama tulisha kucheza na bingwa watetezi wa dunia timu ya taifa Argentina. So hata kichukua request mechi na nchi yote ya Ulaya ije ya bana kucheza nao pale Rwanda, nafikiri itakuwa ni very easy kuliko kwa sasa ambako hawana historia yoyote kucheza mechi na kucheza na taifa kubwa katika mechi ya kirafiki. Labda tu wao katika mechi za kombe la dunia. Hakuna tiketi ya mzunguko, hakuna machungwa, hakuna VIP wala VIPB. Watu kule Rwanda, Angola wamesha ujaza uwanja kwa ajili ya ile mechi ya Argentina pamoja na Angola, mechi ya kirafiki. Tuachane hilo swala, moja kwa moja kwenye kufuzu kombe la dunia. Naam. Katika story ambayo imeshika hatamu video vingi nongwa ni timu ya taifa ya Norway. Naam. Mara baada ya miaka 28 Norway wanafanikiwa kufuzu kwenda kombe la dunia zitakofanyika Marekani 2026. Lakini sio kufanikiwa tu, lakini wameshinda mechi karibia zote 7 na mechi ya mwisho ambao wanaenda kumalizia ni dhidi ya Italy. Wakihitajika wafungwe goli 9 ili wasifuzu. Sijui inawezekana kwa sababu ni mambo ya mpira, ili wafungwe goli 9 ili wasifuzu. Lakini tunaona kabisa watakuwa kwenye kundi lao ambao itakuwa ni kundi I, ambapo kuna timu kama Italy, Israeli, Estonia, Moldova. Tunasema
wameshinda zote mechi 7. Unafikiri Norway wamefanya kitu gani kurejea kwao katika kombe la dunia? Je, kutaleta chachu gani na kutakuwa kuna ushindani gani? Hebu ongelea hili swala tupate kujua baadhi ya detail. Kama ulivyoongea mtangazaji, of course mara mwisho kucheza World Cup Norway ilikuwa ni mwaka 1998 nchini Ufaransa. Na maana sasa hizi ni kidume cha mbegu, kama ni mtoto ni kidume cha mbegu. Ana watoto wakubwa sana kwa sasa, ana watoto wakubwa sana. Unajua 98 ilifanyika nchini Ufaransa, na kama nakumbuka finali zile wao walishia hatua ya 16 bora, japo mabingwa walikuwa ni Ufaransa, wakafunga Brazil goli 3-0. So baada ya hapo wameshinda na qualify kucheza mchezo mkubwa kabisa ya ngazi za taifa duniani, World Cup. So mpaka this time around jana wamepiga Estonia goli 4-1, magoli ya Erling Haaland, wakaweza kuwa na possibility nzuri sana ya kufuzu kucheza World Cup 2026 kwa nchini Marekani. So kama nilivyoongea, ili asifuzu World Cup moja kwa moja inabidi kufunga goli 9 bila Italia siku ya Jumapili. Kitu ambacho ndugu yangu sijui kama kitawezekana, lakini kwenye mpira kuna vitu vinawezekana, lakini nisidhani kama inaweza kuwezekana katika kwa hali ya kirahisi sana. So wamefanikiwa wapi wa Norway? Nafikiri waliweka mipango mikubwa. Nafikiri ukiangalia sasa kocha chao kina artist na majina, wakina Erling Haaland akiongoza safu shambuliaji, wakina Martin Odegaard nahodha, wakina Oscar Bob, wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye idara ya mchezaji wa timu ya Norway, kiasi kwamba imepelekea mpaka sasa hivi wa Norway washaanza kutengeneza mazingira ya kama lazima waende Marekani kuja timu yao kwa mara ya kwanza kucheza World Cup baada ya almost miaka 28. Tuachane na hilo. Unajua tukiongelea mambo ya mpira, watu wamezoea kuangalia mpira kupitia television. Naam. Kuna wapenzi ambao wanaenda viwanjani, wale ambao wanakuwa wapo karibu na eneo ambalo mechi inapigwa. Naam. Lakini katika ligi zetu zote, kienda ligi ya Bundesliga, La Liga na ligi nyinginezo. Naam. Tunasema nchini Korea Kaskazini, North Korea imekuwa ni nchi ambayo haijawahi tazama ligi ya EPL. Wanasema ligi kuu ya Uingereza. Lakini sasa tunasema rais wa North Korea ambaye anaitwa Kim Jong Un amekubali kwa mara ya kwanza kwamba ligi ya Uingereza itaonyeshwa ndani ya nchi ya North Korea, lakini kwa masharti mbalimbali. Sasa katika ile masharti kuna baadhi ya masharti ambayo kidogo yameleta mkanganyiko. Naomba ili tuliweke sawa. Naam. Lakini tukizingatia pia kwenye ligi ya Uingereza kuna baadhi ya raia kutoka nchi ya North Korea. Kwa mfano pale katika club ya Brentford kuna mtu anaitwa Kim Jong So, lakini kwenye Wolves pale kuna mtu anaitwa Wang Hee-chan. Kidogo anachanganya kidogo. Kuna watu kama wawili nafikiri ambao wamebakia pale. Hebu tuelezee yale masharti, kwa sababu yameleta comment nyingi sana na debate ndefu sana katika vijiwe mbalimbali vya habari. Of course kama nilivyosema, Korea Kaskazini wamesema sasa system round wataonyesha ligi kuu nchini Uingereza. Kihistoria hawajui kuonyesha, ila kuna masharti magumu sana ameyaweka. Masharti tukianzia kwa wachezaji, serikali imeweka masharti magumu sana kwamba hii tuonyesha ligi kuu Uingereza hapa. Tunaweka masharti yafuatayo. Tukianzia kwa wachezaji wale wataja wa Wolves pamoja na wale Brentford, wanasema kwamba wachezaji wote ambao kutoka Korea Kaskazini hawataonyeshwa kwenye yani wataonyeshwa kwao wakati wa review zile mechi, kwamba footage zao zote wataondolewa. Watacheza kwenye ligi kuu Uingereza kama kawaida, lakini wakija kule nyumbani kwao wao watakuwa wafanyaje? Wameondolewa, watakuwa haonekani. Lakini pia wakasema kwamba this time nakisema kwamba mechi kama mechi itakuwa live cha kwanza, mechi itakuwa recorded na mechi zitakuwa dakika 90, zitakuwa dakika 60. Badala ya 60 kwa sababu recorded pia ilikuwa recorded, wamepunguza kutoka dakika 90 mpaka dakika 60. Lakini pia kama nilivyosema hapo awali kwamba wachezaji wote ambao ni wanatoka Korea Kaskazini basi hawataonekana kule nyumbani kwao. Lakini pia amesema kwamba matangazo yote ambayo yatakuwa ni lugha ya Kiingereza, billboard zote zile na wataziondoa, watakuwa kwenye Korea graphics kwa Korea, yani lugha ya Korea itakuwa inatumika sio tena ya lugha ya Kiingereza kama ambavyo tumezoea babongo. Kwa hiyo kwamba usipokuwa na Kiingereza unaona kama vile ili jigani kama sio tumezoea sana ni lugha ya Kiingereza. So Wakorea wamesema kwamba lugha ya Kiingereza itakuwa imestopishwa pale, matangazo yote itakuwa ni kwa Kikorea. Wachezaji wao kama nilivyosema hapo watakuwa waonekani, fursa zao wataziondoa, lakini pia mpira itakuwa ni dakika 60 na sio. So ni masharti ambayo wameyatoa na kusema kwamba haya yatafanywa kazi ili wa Korea Kaskazini waweze kushuhudia mechi za Premier League. Naam.
Mambo mbalimbali yameendelea kutokea, yameendelea kushika hatamu katika vichwa mbalimbali vya habari. Tunamaliza roundup na wiki ya mapumziko kwa ajili ya kufuzu kombe la dunia litakalofanyika Marekani 2026, lakini tutarudi tena kipindi kijacho kujaribu kuangalia mambo mengine mbalimbali. Tukumbushe tu kwamba Kamerun hajafuzu World Cup, tutakuja pia kumuongelea Kamerun pamoja na Ustaz Mbeumo hajafuzu World Cup. Tutakuja kuongelea viongozi, Mungu akitupa uhai. Mpaka wakati ujao, nyuma ya kamera ni Mika Jeremiah, mchambuzi wangu Senior Master, na mimi ndiye host ni Elia Joseph. Mpaka wakati ujao, bye.